Kwanza tunashukuru kusherehekea kuadhimisha siku ya uuguzi duniani kumwenzi muasisi wetu Bi Florence Nightingale. Kikubwa ambacho napenda kukisema kwa siku hii muhimu ni kutoa wito kwa wauguzi kufanya kazi kwa weledi, kwa sababu sisi ndio tunategemewa kutoa huduma nzuri kwa wagonjwa. Kwa hiyo tufanye kazi kwa weledi, kwa matakwa na kwa huruma, ili kwamba wagonjwa wetu waweze kujisikia amani na waweze kupona kurejea majumbani kwao. Changamoto katika kazi zote ni changamoto za kawaida. Kikubwa ni kwamba tufuate tu weledi ili kwamba tuweze kutekeleza majukumu, na kama kauli mbiu yetu inavyosema kwamba wauguzi wetu ndio mustakabali wa afya yetu. Kwa hiyo kufanya kazi kwa weledi kutaleta mustakabali unatarajiwa kwa wagonjwa wetu, hatimaye afya ya jamii kwa ujumla itaimarika. Kwa hiyo ni wito mkubwa kwa wauguzi kwamba tufanye kazi kwa weledi.